Kama mnavyojua, tumeanza wiki ya huduma kwa wateja ambayo inaanza tarehe 7 mpaka tarehe 11 mwezi Oktoba. Kwa wiki hii DAWASA hatutakaa ofisini, hatutawasubiri wateja waje maofisini, hapana. Kama mnavyojua, tuna mikoa kazi 23. Wafanyakazi wetu watatoka kwenye maofisi, wote tutakwenda site kwenda kuwafuta wateja, kuwasikiliza, kuwahudumia, kuangalia miundombinu ya maji. Kama mnavyojua, DAWASA ina kituo cha huduma kwa wateja, yani call center, ambayo inafanya kazi kwa masaa 24 kwa ajili ya kuwasikiliza wateja wetu wanapopata changamoto, wanapotaka kuverify usomaji, wanapokuwa wanataka kutupatia taarifa mbalimbali kutoka kwenye makazi yao. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Waziri wa Maji mwezi wa 8 alizindua kampeni ya mtaa kwa mtaa. Katika hii wiki ya huduma kwa wateja, wafanyakazi wote kutoka makao makuu tukishirikiana na wafanyakazi kutoka kwenye mikoa kazi ya DAWASA tutakuwa mtaani kusikiliza wateja wetu, tutaenda nyumba kwa nyumba, lakini pia tutakuwa tumeanzisha madawati yetu ya huduma kwa wateja. Katika madawati hayo tutakuwa tuko tayari kusikiliza wateja wetu. DAWASA tunawashukuru sana wateja wetu kwa kuichagua DAWASA kuwahudumia. DAWASA tunawaahidi kuwapatia huduma bora ya maji safi na usafi wa mazingira. Katika kipindi hiki cha wiki ya huduma kwa wateja, tunawatakia heri ya wiki ya huduma kwa wateja, beyond and above expectation. DAWASA moja, nguvu moja, kazi iendelee, tukutane site.